Hi guys, this is Michael. Today I met this mom kokabush flani and I decided to go give her bread, not knowing alikuwa kwa maombi. Sorry ma'am. Mbona umekaa kwa peke yako? Nilikuwa hapa nao. Oh. Hapa ni pale pa kuomba? Hapa si pia kwa kwa sana na wengine. Kwa wengi ni hapa. Oh. Hapa tunaenda saidi nyingine kwa wengi. Oh. Barikiwe pia. Nani umetoka huko kwa barabara juu nilikuonea huko. Sasa nakuonea hapa. Yaani ukafikiria tu kuja kuninunulia ranzi. Eh, niko na mkate naweza kupea? Nipe ndaweka hapa ndani kwa masanduku. Eh. Nani wewe unafikiria wapi? Barikiwe sana. Si barikiwe kabisa. Eh, barikiwe pia. Remember, you can support us by donating clothes, foodstuffs, jobs, scholarships, or anything via the WhatsApp number displayed on the screen, and M-Pesa any amount of money via the same number. Like our videos, follow us, and create a positive comment to encourage us to do more of this. Thank you.